Mheshimiwa Renard Plutus. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza niwapongeze kwa majibu mazuri serikali. Ni kweli wilaya ya Uyui tumepata chuo cha VETA, lakini kutokana na jiografia ya wilaya ya Uyui na kuwepo kwa majimbo mawili, wananchi wa jimbo la Igalula kwenda kuifuata VETA ni zaidi ya kilomita 200. Je, serikali haioni haja sasa ya kunipatia upendeleo maalum wa kunipatia angalau hata shule ya ufundi ili niweze kuwa na shule ya ufundi na wananchi wa jimbo la Igalula wakanufaika na matunda ya Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Waziri, majibu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Venant mbunge wa Igalula kama ifuatavyo. Kama nilivyokwishaeleza kwenye majibu ya swali la msingi, kwamba ni azma ya serikali kujenga vyuo hivi katika wilaya zote ikiwemo pamoja na wilaya ya Uyui. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge na wabunge wote katika bunge lako tukufu. Serikali wakati inajenga miundombinu hii, vile vile tunatoa huduma za mabweni pamoja na zile huduma za kutwa. Lakini vile vile tunafahamu inawezekana huduma hizi za mabweni kwa wale wanafunzi wanaotoka mbali zikawa sio toshelezi. Lakini vile vile serikali inatambua kwamba kuna wilaya ambazo ni kubwa na jiografia yake ni kubwa na zina majimbo zaidi ya moja. Nitoe tu mfano hiyo wilaya ya Uyui, lakini tuna wilaya ya Bagamoyo, tuna wilaya ya Lindi, tuna wilaya ya Bariadi. Kwa hiyo kuna wilaya nyingi ambazo zina changamoto kama aliyotaja Mheshimiwa mbunge. Nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, tuchukue ushauri wake. Serikali ina mipango mingi endelevu na serikali ya Mama Samia tunakwenda kufanya mambo makubwa kwa lengo la kusogeza huduma za elimu pamoja na elimu ya ufundi karibu. Kwa hiyo andaa tu eneo kwa ajili ya ujenzi wa hiyo shule uliozungumza, na serikali ya Mama Samia ni sikivu. Tunaamini baada ya kukamilisha ujenzi wa vyo hivi, tunakwenda sasa katika ujenzi wa shule hizi za ufundi katika maeneo ambayo yamekosa vyuo vya VETA. Nakushukuru sana mwenyekiti. Mheshimiwa Asia Lamgo, kwa ufupi.